Tafakari juu ya neno la Mungu kujikita katika Injili tuliyosikia hivi punde. Bwana wetu Yesu Kristo anawafundisha wanafunzi wake, mama yake na ndugu zake wanakuja, wanatuma mtu kumpelekea ujumbe kwamba mama yako na ndugu zako wako nje, wanakutafuta, wanataka kukuona, wanataka kuongea na wewe. Na yeye anasema mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Anawaukia wanafunzi wake, anasema tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yule ambaye analisikia neno la Mungu na kulishika, nasema huyo ndiye mama yangu, ndugu yangu, binamu yangu, shemeji yangu, wifi yangu na kadhalika. Familia hiyo pana kama tulivyozoea katika maisha yetu sisi wa Afrika. Kwao pia walikuwa na maisha na mahusiano ya kindugu kama ya kwetu. Anavyosema hivyo, hakani wala hamdharau mama yake na ndugu zake. Kwanza hayo ambayo ameyasema kwa ndugu zake au wanaohesabika kuwa ndugu za Kristo, kimsingi mfuasi wa kwanza Mama Maria tangu alipopewa ujumbe na malaika kushiriki katika mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu, wa kuwa mama wa mkombozi, alibaki mwaminifu siku zote. Kwa hivyo mama huyo pia ni mfano wa familia ya Bwana wetu Yesu Kristo, familia ya Mungu. Sisi kama tunataka kweli kuwa familia ya Mungu, tunataka kuwa kweli ndugu wa Bwana wetu Yesu Kristo, basi hatuna budi kuyashika hayo ambayo Kristo anatuambia katika Injili tuliyosikia hivi punde, kwamba yule anayesikia neno la Mungu na kulishika na kuzingatia mausia yake, mafundisho yake, maelekezo yake, amri zake, huyo ndiyo familia ya Mungu. Kwa sisi kama tunataka kweli kubaki familia ya Mungu, familia ya huyo Yesu, hatuna budi kuwa wasikivu kwa neno la Mungu, kuwa wasikivu kwa Bwana Yesu, wasikivu kwa mafundisho yake. Lakini hatujabaki hivyo daima. Kuna nyakati tunatoka nje ya familia kwa sababu ya mtindo wetu wa kuishi, kwa sababu ya matendo yetu au maneno yetu au mawazo yetu. Kwa hivyo tujiangalie tunavyowaza, tunavyoongea, maneno yetu na matendo yetu ya akisi kwamba kweli sisi ni familia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hayo tunaweza kuyadhihirisha kwa urahisi katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Ikaa kama jumuiya, kama familia, tukisikiliza neno la Mungu na mahusia yake na mafundisho yake na kuyatekeleza, tunadhihirisha kwa njia nyepesi, njia rahisi kwamba kweli sisi ni familia ya Mungu. Jumuiya ndogo ndogo tunapaswa kuishi kama familia. Pengine yatokea katika jumuiya mtu mmoja anakuwa ni tatizo, sio? Ni familia yetu. Tuna wajibu, tunapaswa kumchukulia kama familia yetu katika jumuiya yetu na kumwendea, kumsaidia. Kwa moja, mtu mmoja alishtakiwa kwangu kwamba amemtukana kiongozi katika jumuiya. Amtolea maneno ya kashfa. Na viongozi wetu watendaji wameletewa habari hiyo, wakawa wanaogopa kuniambia. Baadaye nikakuta ni kama wanapanga wafanyaje. Wakawa mpanga wakutane kikao, wamwite huyo mtu, sijui angefanyaje. Nikamwambia huyo ni familia, sawa? Vijana nikisema familia mnaelewa, sio? Vijana wapo. Jumuiya hii ina vijana. Hata huyu ni kijana wa jumuiya hii. Wengine yuko hapo. Kijana akitaka kuonyesha kwamba mtu ni wa karibu naye,
ni mtu wake, anasema huyu ni familia. Sawa? Ndio. Katika maana ile ya ndani kwamba anamchukulia kama ndugu yake, kama wa familia moja, na inapaswa kuwa hivi katika jumuiya, kwamba tukutana huko, ukimwona mwanajumuiya unamwona familia yako. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu njia yenu ni moja, ninyi ni wanafunzi, ninyi ni wafuasi, mnasikia sauti moja, mnachota mafundisho kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mnaishi mahusia ya Injili. Kifanya hivyo, mnakuwa kweli familia ya Bwana wetu Yesu Kristo kama alivyotuambia. Jumuiya itusaidie kuishi kama familia ya Mungu. Leo naona mmeshona na sare, sio? Hamjashona, mmetungua tu nilikuwa na washaka kwamba jinja angekosa saa hizi. Pia amepata wote, ndio naona mmeanime. Na tunawahusia na jumuiya jirani pia mfanye kama hivi. Clara hapo wapi? Hapo ng'ambo, mfanye kama hivi. Sichukue muda mrefu, sawa? Jumuiya wanaosali pamoja hukaa pamoja hivi. Kuwe na mikusanyiko ya hivi ya kifamilia, tunasali pamoja, na ikiwa siku kama ya somo hivi tunakula chakula pamoja kama wana familia ya Mungu. Tunapokaa pamoja hivi pia tunasaidiana maisha yetu pia ya kiroho, jinsi ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Na kitokea mmoja anayesumbua, tunajua namna ya kumchukulia kama familia, kumsaidia. Nikiwaambia wale viongozi, sidhani kama mmeamua vema. Kuitia kikao itakuwa kesi, sio? Unajua ametukana, sio? Ni kitu kibaya. Tena alikuwa hadharani, sio? Na watu wanaona. Kwa hivyo ninyi kwanza ni wanaume, nikamwambia mwendeni mwanaume mwenzenu, mkonge naye, si kwa kuficha maovu yake, kumwambia tu kwamba nadhani kulikuwa na shida ya mawasiliano. Lugha ya hivi si ya kawaida kwa watu wazima. Muongee naye na mwambie kwamba kweli amekosea, lakini si kwa kumhukumu, kwa kumsaidia siku nyingine aoneshe heshima kwa viongozi wake wa jumuiya. Sijajua kama walifanya hivyo, hawajarudi kuja kutoa feedback. Kwa hivi wakati mwingine kwenye jumuiya kuna mtu anaacha kwenda kwenye jumuiya kwa sababu ametofautiana kauli na mwanajumuiya mwenzake. Anatokea mara nyingi. Na mtu anaomba kuhama jumuiya kwa sababu pale anaona kuna mtu akutana naye hata anashindwa kusali sawa, anashindwa kufuata ibada kwenye jumuiya, sio? Haya yanatokea mara nyingi kwa sababu hatujafanikiwa kuishi kama familia ya Mungu. So kwa familia anayekuwa amepungukiwa katika utendaji wake, tutatafuta namna ya kifamilia ya kurekebisha mambo ili mambo yaendelee kuwa kuishi kwa uelewano kama familia ya Mungu. Nikawaambia hivi, hata huyo aliyetukana na mwenyewe msimwambie kwamba aje hapa mwanze kumsema huyo aliyetukana, mwambieni pia aliyotukana matusi hayo pengine hata hayuko hivyo, kasingiziwa. Kwani Yesu anasemaje? Yaani ninyi watakapowaudhi na kuwashutumu na kuwanenea kila neno ovu kwa ajili yangu, furahini na kushangilia, kwa sababu ndivyo walivyowatenda watu gani? Waliokuwa kabla yenu, manabii waliokuwa kabla yenu. Kusingiziwa ni afadhali, kwa sababu isingekuwa masingizio, ingekuwa ni kweli, ingekuwa na aibu ya dhambi ya tendo ovu ulilotenda. Kama hayo yanakupata kwa ajili ya kupeleka habari njema kwenye jumuiya, katika utumishi wako ndani ya kanisa, huna cha kujilaumu, sio? Upasi kulia na kusononeka na kuzunika, sitakuaje? Nilikuwa naambia tunakaribia kukusanya jenga jimbo. Sasa mimi nitaendaje kama natukana hivi? Sasa nenda. Kama huwezi, kwani uko peke yako, usimkuwa watano. Aende msaidizi wako. Au angalia anayeweza kuongea naye kwa lugha wakaelewana. Sasa bahati mbaya ikitokea hayo, mtu ananyong'onyea, anarudi nyuma, basi na wakati mwingine anaweza hata kaacha kwenda na kanisani. Sababu ukienda mtu akimuona hivi, moyo unachafuka, sio? Hatupasi kwenda hivi. Familia moja, hakuna namna tunavyoweza kuikataa familia yetu.
Familia yetu ni familia ya Mungu. Wakorofi wapo, na wajibu wa kuwasaidia kupoza ukorofi wao ili waanze kuimba wimbo wa familia ya Mungu. Ndio wajibu wetu, wajibu wa kudumu katika familia hii pana ya Mungu, inaanzia ndani ya familia yetu pale nyumbani kwa baba na mama, lakini inaenda mpaka kwenye jumuiya na hatimaye familia kubwa ya kanisa la Mwenyezi Mungu. Tunapofanya kumbukumbu ya somo wetu Laurenti, basi tumwombe atuombee jinsi yeye alivyokuwa mwalimu wa kanisa, kuwafundisha watu namna ya kuishi kama familia ya Mungu. Tujaliwe na sisi pia kufanikiwa kuishi hizo fadhila za familia ya Mungu. Kuna mambo mengi ya kutusumbua kazini huko, kwenye familia hii moja. Ukipata nafasi ya kukusanyika kama jumuiya hivi, nafasi pia ya kupoza mioyo yetu, sio? Shusha mioyo hapa, tuongee, tule chakula pamoja, basi turudi nyumbani walau moyo umepoa. Na hata kama pengine una jambo la kusumbua, unashirikisha kwa jamaa yako, rafiki yako hapo, kwamba pale kazini mimi kuna changamoto hii na hii. Huenda huyo ndio Mungu amekutumia aweze kupatia ufumbuzi wa kile unachodhani kwamba ni kitu kigumu. Nakwambia si nafanya hivi, sipo na soko kumaliza. So penye wengi hapa haribiki neno. Tumesema majirani mfanye hivi. Tunashukuru kwamba wao umealika pia na jumuiya jirani. Hata wasisi tumeona hapa, sisi tunafika hapa. Msifu Yesu Kristo. Majirani hapa tumeona hapo juu. OTC sijaona. OTC na mjawafikia OTC. Okay, wapo. Tunashukuru sana, wapo. Kuna mzee hapo, kiongozi wangu. Ni jambo jema. Mnatufundisha na sisi wengine wa jumuiya nyingine tujifunze kwenu hapa namna tunavyoweza kukaa kama jumuiya, kusali pamoja, kukumbuka somo wetu na baadaye kushiriki pia mapaji ambayo tunakuwa tumeandaa katika ukarimu wetu. Lakini pia nafasi pia watu leo wengine mmoja mara mbili, sio? Kwa ajili ya jumuiya. Sababu na t-shirt mpya na kadhalika. Na tumeona jeje hapa na ukumbi, kama una shughuli yako basi unaweza kuja ukodi hapa na watenti hapa. Sisi kama ni hapo. Kutembeleana. Kuna watu hawatembeleani katika familia, katika ujirani hivi. Kwamba mlango kuna huu wa Kristo na jumuiya moja hajawahi kwenda kwa nyumba ya jirani yake. Familia ya Mungu ni watu wanaoshirikiana. Ili nikisikia kwa mwenzangu kuna lolote la furaha, na shiriki katika furaha yake. La kutatiza, na shiriki katika utatizo wake. Kwa furaha ya ndugu yangu, mwanajumuiya mwenzangu, napaswa kushiriki kwa sababu ni furaha yangu. Shida ya mwanajumuiya ni shida yetu sisi wanajumuiya. Akiwa na ugonjwa, basi tunaenda kumtembelea, kumfariji katika maumivu yake. Jumuiya hii asubuhi walianza kwa kuombea wagonjwa huduma ya kiroho. Tumeenda na hiyo huduma imefanyika na wanaume. Kwa hiyo tunaomba wanaume wa jumuiya nyingine mpige mfano wa jumuiya Laurenti. Ndio waliokuja pale kanisani, kaandamana mpaka hapa, kaenda kutembelea wazee na wagonjwa, kuwapatia Ekaristi, sakramenti hiyo. Basi na wenyewe pia wanapata faraja ya hiyo familia ya Mungu. Wanaonja uwepo wa ndugu zao. Hata kama usiku ameumwa na maumivu, anapata wasaa wa kutabasamu. Mara nyingi tukiwatembelea wagonjwa wanapata nafuu katika maumivu yao. Ndio hiyo Yesu anasema alikuwa mgonjwa mkaja kumtazama. Tuwatembelee ndugu zetu wanapokuwa katika matatizo na hali yoyote. Tusiishie tu katika hali ya kimwili, hata katika hali ya kiroho. Ukiona mwenzetu roho yake ni kama anachafuka hivi, anaanza kupoteza hamu ya mambo matakatifu, anaanza kukwepa mambo ya Mungu. Tuangalie katika jumuiya yetu nani ambaye anaweza kufahamu lugha ya kuongea naye. Aongee naye, amsaidie, amtoe katika shimo hilo ambalo anakwenda kuzama. Fanya hivyo, utakuwa umepata ndugu. Ndiyo namna ya kupeleka habari njema kwa wenzetu katika lugha nyepesi. Mnaongea, mnazungumzana
na ikiwezekana kama ni watu tunaofanya shughuli pamoja, basi mwanze na kwenye mambo pia ya kiroho. Kama jirani yako yaamka mapema, basi mpigie simu kwamba hivi tunasali misa ya kwanza au ya pili. Kama alikuwa hata hajapiga mswaki, atachagua kwenda kupiga mswaki, atakwambia misa ya pili. Sawa, okay, sawa, basi nao takupitia, twende pamoja. Kama wewe kila siku unaenda kanisani, unaacha ndugu yako jirani, unarudi mnaongea shughuli nyingine za kidunia mnafanya pamoja, kanisani unamwacha, unapaswa pia kuambatana naye katika pia safari ya kiroho katika maisha yenu. Kusaidiane jinsi ambavyo tunashirikiana katika mambo ya kijamii, hivyo hivyo tushirikiane katika mambo ya kiroho, na tuanzie katika ngazi hii ya jumuiya ambayo ni nyepesi kushirikiana, nyepesi, tunafahamiana. Jambo jingine nalopenda kuasa, ndugu zangu, tuwekeze katika malezi ya watoto, tukianzia kwenye jumuiya. Wakati wa komunia ya kwanza niliwaambia kwamba watoto hawa hatuwapokee kutoka kwenye familia moja moja, kwa kuwa fomu mlijaza kama jumuiya mkatuletea. Nikamwambia katekista, achana na mambo ya wazazi, naomba viongozi wa jumuiya waje watuambie yapi majukumu yao, wajibu wao kwa kanisa ambao wametimiza kama jumuiya na sio kama mzazi mmoja mmoja. Sababu kuna hatari wale ambao wako nje ya umri wa uzao wakaacha kuja kanisani, sio? Hana kubatiza, hana komunia ya kwanza, hana kipaimara, watoto wote washafunga ndoa, ana kitu gani kingine? Kama alisukumwa kwa ajili ya hofu ya kubatiza watoto wake au kukosa huduma ya komunia ya kwanza kwa watoto wake, wakisha kuwa watu wazima sasa, atakuwa atastaafu mambo ya kanisa. Kwa hivyo tunasema twende kama jumuiya. Wale waliomjazia fomu mtoto huyo waone ni mtoto wa jumuiya, na watahakikisha wanafuatilia kisha kwamba mtoto huyu amepata huduma waliomwombea kanisani. Na tunashukuru Mungu kwa jumuiya zote walitimiza wajibu huo siku ya Jumamosi, japo wengine walikuwa wamechelewa. Wa mwisho kabisa alikuja kumalizia hiyo saa 9 mchana. Karibu tuna saa moja kabla tuanza maungano. Basi tunashukuru kwamba wote jumuiya zote wanaosali hapa vigango hivi vitatu wote vinne wote tulitimiza wajibu ule ambao tulihitajika wakati huu. Tunamwomba Mungu awabariki nyote kwa sadaka zenu kwa kanisa, kwa pendo lenu kwa kanisa. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame imara. Katika imani tusimame imara.